president wa FC timu ya umabunge na maseneta, mnamaliza mechi ambapo mmefungana moja moja na timu ya Hallelujah FC, mmepokeaje matokeo? Mapokeo tumeyapokea vizuri sana na tumefurahi sana, tukafurahishwa na mchezo huyu. Hii ni kuonyesha jinsi tulivyo smart. Sisi unaona jinsi tulikuwa tunacheza mpira. Ulikuwa ni mpira mzuri sana, mzuri sana. Kama mimi president wa timu ya Parema, unaona jinsi nilivyokuwa nasimama mbele ya goli. Unaona na wewe ulifurahi sana, ulishangaa kwa jinsi ulivyoona wale wazee jinsi wanavyocheza mpira. Sisi tuna umri mkubwa, lakini kwa mchezo tunaamsha yale ya zamani jinsi tulivyokuwa tunacheza. Mechi ambayo imeanza waliwafunga, lakini leo mmejikongoja mka draw, mkatoka sare. Inaashiria kwamba hata ile michezo ya Yala mtapata kufaulu tupate kombe. Najua hii mechi ya Yala itakuja huku. Na lengo letu ni kushinda, yani mashindano yote. Unajua sio mchezo wa mpira tu. Wanawake wanacheza netball, volleyball, na wanaume wanacheza football, ndio. Na kuna mbio zile za kukimbia na kuvuta kamba. Hiyo michezo yote tuko tunajiandaa kuishinda yote, kwa sababu watakuwa wamekuja hapa na sisi tutakuwa hatuna uchovu. Lazima tupate kombe zote hapa nchini Burundi. Kwa hivyo ni upi mwito kwa hasa mashabiki? Mlisha kusanya mashabiki wengi. Tuko tunawaalika wote, hasa tunapitisha hapa kwenye radio, tuko tunawaalika wote. Hiyo michezo itafanyikia hapa Burundi. Tunaomba muje kushangilia wale mliowachagua nyewe wenyewe. Muone jinsi wanavyotoa, yani muongozo mzuri, na nyie mwe mnafuata wananchi mliowachagua. Shukrani za dhati kwa kiongozi. Nashukuru na mimi. Ni kiongozi wa timu ya wabunge ambao wanajiandaa kucheza mechi za alama kutoka Burundi. Na timu ya wabunge imecheza mechi nyingi, umeshafika nusu finali wakati mlikutana na Uganda, lakini mwaka jana mjafanya vizuri wakati mmekwenda Tanzania. Kitu gani mnawaahidi washabiki wa timu ya washabiki wa soka hapa nchini Burundi kwa sababu mtakuwa kwa nyumbani? Ilikuwa ni mwaka wa 2016 ndipo tumecheza na Uganda finali, wakashinda kwa mapenalti. Sawa, huyu mwaka uliopita mwaka 2017 tulikuwa Dar es Salaam. Kuna wachezaji walikuwa wanaumwa ambaye hakwenda Dar es Salaam, ndio sababu hatukufaulu. Lakini siku hizi kwa jinsi ulivyoona na mchezo unaenda, hizi mechi ya mikare hizi za kirafiki, tuko tunasimama vizuri. Inatuonyesha kuwa tutashinda. Washabiki sasa, ninachopenda kuambia waje waangalie mpira, na utakuwa ni mpira mzuri sana. Na jinsi michezo itakuwa inaenda, kuna mchezo utakayechezewa hapa jijini ya Bujumbura, na kuna nyingine tutakayokwenda kuchezea huko, yani nchini katikati kwenye mikoa ya katikati. Mechi hii ambapo mmecheza na timu ya Hallelujah FC, dakika za mwisho tumeona sitafahamu, ambapo upo umetoka kama kubishana, imetokeana mechi kwa ngumu hao? Unajua mpira, unajua kuna wengi wanaingia kwenye mpira wakiwa hawajui maana yake ni nini. Mpira ni undugu, na kingine ni kufahamiana. Yaani kama mtu umesahau kidogo kumkwaruza, ni fair play, unamwamsha, unamwambia pole sana. Sasa hao ambao ndugu zetu tulicheza walileta ubishi, lakini tulijaribu kushauriana mpaka baadaye ikawa vizuri, tukaomba na msamaha, imeisha. Asante.